Rais William Samoei Ruto mtazamaji wetu ameweza kupokea habari ya kuhuzunisha kuhusu ICC huku kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga akiripoti kuwashtumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo mpenzi mtazamaji, jambo na karibu ni kufahamisha iliyojiri, lakini kikubwa zaidi na kuomba kumbuke kusubscribe. Hujambo na karibu. Rais William Samoei Ruto na washirika wake wana kila kitu cha wasiwasi usiku ama leo hii huku baada ya kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kusema kuwa huenda amewasilisha ripoti hizo katika mahakama ya kitaifa ya uhalifu kuhusu kutumia nguvu zaidi kupita kiasi na polisi kwa waandamanaji wa Azimio. Akiwahutubia wafuasi wake leo hii mtazamaji wetu, kiongozi huyo wa Azimio la Umoja alisema kuwa ameiomba ICC kufanya uchunguzi wa kina kuhusu kile anachodai unyama wa polisi uliofanywa wakati wa maandamano ya amani. Hata hivyo, aliweza kutaka ICC na ofisi ya haki za kibinadamu ulimwenguni ya Umoja wa Mataifa sio tu kutoa maoni kuhusu masuala haya kwa uzito, bali kuzingatia matukio haya kwa nia ya kuwajibisha wahusika wa uhalifu huu wa kutisha. Kiongozi huyo wa Azimio la Umoja pia alitaja jeshi la polisi linalodaiwa kupindua ama kupindukia katika mkoa wa Nyanza wakati wa maandamano dhidi ya serikali kuwa ni kuchafua kikabila na kutakasa, huku wakiwanyanyasa watu wakati wa maandamano hayo. Bwana Odinga anaendelea kusema kuwa wanaume na wanawake waliovaa sare wamedaiwa kutumia nguvu zaidi kupita kiasi wanapokabiliana na waandamanaji, na zaidi ya watu 45 walipoteza maisha yao na wengine kupata majeraha mabaya. Ni taarifa ambazo tunazidi kuzifuatilia, vipo nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi. Lakini kwa Rais William Samoei Ruto sasa hivi yupo katika tumbo joto baada ya ICC kuweza kupokea barua ya Azimio na kujibu maombi yao.